Ndio nimefika. Ya umeingia? Si nilidhani wewe ni mwanaume. Mimi naheshimu serikali. Kwa nafikiri wewe ni ndume. Kwa nafikiri mtapigana na maaskari. Mam. Wanataka pesa ya photosynthesis kwa shule. Shilingi ngapi? 500 bob. Na nini ingine? Ya respiration. How much? 700. Yote nakuja 1200. Wacha nipige hesabu kwanza. 1200. Wacha nifanye hivi. Wacha nipigie mwalimu. Hizi usimpigie. Mbona? Alisema kama una pesa kuna sponsor. Wacha nimpigie nimwambie sina hiyo pesa. Wacha tu, wacha tu. Mam, nimekuwa. Umekuwa? Nimekuwa nikifikiria. Acha nikuambie sasa. Kila mtu kwa nyumba akona akili. Usituambie umekuwa ukifikiria. Hata sisi tunafikiria. Sawa. Mam, by the way, jirani yetu anajisikia sana juu ya wako na gari. Kwani wewe una masikio? Pia uko na masikio unaweza jisikia. Amejisikia. Akona masikio hata uko na masikio utajisikia. Mam.